Mais très cher. Les Mahorais, les Moëliens, les Mais Anjouans. attends. Vas-y. Mais je peux bien entendu là. Tu peux répéter s'il te plaît? Mais très cher. Les Mahorais, les Moëliens, les Anjouanais, les Ngas-Djanois et les Ngas-Djanoises. Yo silamu ukahuja urende. Usilamuja ili uje ujionese ukaya wa usilamuja haruma wa ule mwengo wa hatu govirao haruma ndrongo ndaru iliri urambu uwe wa usilamu. Yonoko ya handani. Ndrongo ya handani wa usilamu ivirao iliri urambu uwe mwanadamu. Usilamuka uja ulekeze mwanadamu. Ya pili. Ndrongo ya pili usilamuka uja ufanye daula. Ya raru. Ndrongo ya raru usilamuka uja ufanye maendele. Yeleo daula ujojwa henda watina wananchi hau watina wanadamu. Zendrongo ndaru izo kwezi karjo hundro ukazo unjilana kabati jo ujwa ukaya batine mwananyayo mwanadamu kana ujwa uka mwanadamu wa kweli batina daula chaye daula kena ujwa uka daula ya kweli batina mwanadamu Savejiri elewendo mwanadamu na daula kazina uka nafasiri ekaka bati maendele. Mais attends, monsieur le président, ngoshoza ali haji ambao no? Yezi mwaja aliye batina kibri ikonzi yani hata shide wasule kamizi okay, shauti doaza haraka monsieur le président. Neke hasomo, neke gaja somo eto diwaza. Mwanadamu, daula, maendeleo. Eya mwanadamu ngemru hindi. Mwanadamu na daula na maendeleo mwanadamu garjo humfanisara mbeuka yombe ekembe uketi na gozi yeye walo ijobona kwezi beu yatsunwe ngozi ekai walo keja jobona. Okay, abo stadiri yembe uke no jubasa uhawatina yembeu ya mwanadamu ekaka bati daula ikao yona mishinzi ya kidaula yona mishinzi ya kibinadamu ya mwanadamu woyeka shindi yafanya maendeleo. Mais attends, président ngwishia kutishia Nabanu lezina labandame ke arabu omdo diwaza na kemhu na kemtite to diwaza. Mais attends, ngabo zerongo za diwaza shati de maendeleo monsieur le président. Diwaza inu yonema oka ema bayari hunrao enge kartu diwaza pese mda sojo fenswabi Lihaji rongo za monsieur le président baraha katu kapte kwezi Saidi Rais kwezi nikali sheradhi nuzisema suala mararu ema iliti na uyajibu wa mjo yarantu wa uzisiwa uwajibu challenge zima mjo jijibu mimwini lesualela handani kwezi eze ndrongo naza mbabanunu fwarizi ezi nza hangu hatekea bonga wandu wajo hamba mauduka wa fwarizi tawala wenge huja wewe tindami ujwamba shabanu ali haji utaba jaoi yone banu kuna kamsiki na benu kuna fanya unazofanya kaizo nafanya hizo ali mama zali ya ramba ifanye vifanya inu gouvernement double gouvernement eka ufanya nai izo za huwa weche shati za haho na izo za mungu izo zahe akele swafile awali ende ungoni soma la lazima ende uchungo wandu lazima zifanye ende urisindio rende rifanya haoni afanyando ni afanya nayo izo ndrabo wani mabioni ngwari confirme oraniukana eka mfanya nai izo za hanyu sa hizo za monsieur le président no abo izo zahe shati za haho omundu jikazo ndrabo vankola bwamba wendilo okay alihaji timizi inge wakairi uharumwensi nungwa onamo emide na joja banu sindami njajoka shofera no waju wao watunge magari ngwao shayabo ekale otipfaro ukamide nje banu ndrongowe badala ya mzee wa hangu mzee mufti kwezi abolito kwezi yamwirontizo suala yote no wenyiyo rijoka wakairi wahatu walawa sisi rabaki banu babaki mbaiza zindu alihaji almazi hadi sabaka na ujibu hauzi sesu ala ebanu boko watukufu watende
Nintuje bo swala hii. Eka wakairi walawa wende uhamyezi Mungu basi mfule hidi siderijo ubaki. Monsieur le Président, ngalindawe réponse haho heli ujibuo alihaji. Ya engego tsaho indispensable endoma zambo ndiba kodom parso mazamo. Shabaki ule na muo womwe move cha indispensable ngeho mazamoni. Wambao Mwenyezi Mungu izowatia uniani mfanyie daula yenu kwezi Sayyid Rais. Yezi Mungu yaunike taufiki. Insha Allah rijeri uvumbuwe hanjema. Rido ufanyia hauli hale hale ujoblawa. Heze njema ujofanyia nsi inu. Monsieur le Président, ngabo wandu wambao mabeja waje watahe amani ya heyensi ya wandu wanu ngwadhukuru na mnaji harma ukanga bo mndu ya jayaji envite ya jilalika haja shawoi waka ansa an tuhibbu shay'an wa huwa sharru lakum habtafsiri ni matero ya sharabu hari nyujo hanzarongo na zanongo zila ngajoko ka ajali ya hanyu wasan takrahu shay'an wa huwa kharru lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun wajau hari nyujo yenga mbahindu na zanongo zila izulangizo na kheri nani arijo huja sisi Monsieur le Président helira yoshawahamba wabe ngwatahoye amani yaho wa Komor ihale dara wa masiwani lewo yinu tulokari wane nae ba domshide kamwa benzi share sheleye lazima ruvurane sabu Monsieur le Président huoneza jirigine tiwa hisido jihada ana mpaka bobdenari hafu mercenaria mishajuzi mais attends Monsieur le Président sultani hanira audio tsei attends c'est quoi ça utire wamba ngojo ufa baba nuri sisi wa warua shiumbe boji hadayo wa umada wanu marenda nai urendo njema ngedoleo ni tuzewe mledami. Ok, merci Sultan. Monsieur le Président, yabo le jimbo la Sultani ngolonoji Mungi abo haraka sisi rijangalie rijikomeye yabo pandwa he mabeja pande wokwezi Saidina al-Qadhi timabia mufti haraka haukadi mzia mroyo huziara haweja siha hawakadwa na hatu dabo nzika bo ya hadalwa rambilwa ukari matwanzi uzamna haram ando avura nabo hata bahari me wa dembe rija juin rija ut ebon silende jodo kana bar dunia yuhada ya kiburi hujaya bataye ya humba ngumwanzo he hanywa shetani ngutoshonga huboro kuboshonga kujeshe ya twamaya mahudu welawa shiume utijino senjizi awa tutuma dunia ni wenda akhira wengo tojofu na showa tumabo mru sembi wasi haka sana tiri